Mesdames et Messieurs, c'est Chibonzi. On a ma cabane, on a une sur le ruin. Créant Kinishina. Oskuna Haja. Si on a une délégation à Dimani, à Djili Yaban, à Djamba Houdja, et si on a un peuple qui dit, on a une résidence à Dimani. Bada Abu, Watukuf. Si par là, Watukuf en Zagadjou, à quoi Zagadjou à nous? Wakamkazwa ndra abo haku warmale bafu amtsagatwa nyisiwa handabo yokaya wala nusiwa mtsagatwa midatso rale nusiwa mtsagatwa midia maweni itiharara ekiala dunia fanye amani haruli kufanya division aboga ko problem harak nishemezi amtsagatwa ni para wanamba kwa a Si on s'ajoute à la zone, on est surtout Nan Luka, la Roumania, la Bari, Ripari, Emakam, Ripari, Emamblama, Ripari, Wadaoul, Manota, Rijeri Hane, Zendabori Kaziwa, si on vous a dit, Okaya, Sinelita, ou Ekon. Chassoulou, Garto fanya sulu sharaha esulunga iko fanywa na namna hii kwezi monsieur le ministre ministre wa nakama ministre wa interieur do mana mu wa hatu demze sio na demze ze belunga iran wen logo ba na mwanzo tipia na kufereshia au umma sugia au ba hakai ni mahamidu hazi Wajua juu hizo rambao, kuri tena wewe bamba kwa wemdua msafari ni haku, au kama wajua kwenye mduya, ulodingo ni mamoroni, ujahu ni yote ungazi ya haku. Ezi tibiri za hatu, si wangazi ya mijini hatu. Au karja wakati, edune wasuli kama siwa, kama tuta wake doma na haru mabafu, au doma na haru mamundu. Shaso chipia, ane mdua renange doma na haru mabafu, renange doma na haru mamundu. Ni kambia ni oni ba. Nzaro kwa zoka zicha, wanwa serikali. Remwambia ni habari hizi. Ni usirenga kwa abantu kweli. Walami ibada wale wale na haki, bale kwa wale wale na haki. Aba kile kwa mpara ni bantu. Ni mahakama. Bwana shtaki ndogo si wanu wa dimani. Remwambia ni uka ya kwezi kwezi kwezi. Garto mtafadhali ni mlisize amani ya dimani. Ikenzi Hei namna ikao rujo kutajia siwe nyile bafu. Ye fikiri atunai. Ye fikiri mpara ni wani mwa tukufu. Kujeri mwambe nuka na mfanyi haina za ufanyi. E mahakama ya nsorale na maweni. Ya biire nro. Ya renda na hii ya jijue. Ya towa roho ya jijue. Ya tia mro. Nyunga za wanu ya jijue. Ya menya aru, ya menya maandini ya manadamu. Ya jijuwe. Haina mdugene, shuala dhingu, wajukashi ni shansai. Abeke si kartuza harifanyi amani, ya majanyama si wanu wadimani. Garanto harifanyi amani lewe ya ustara, ulikopia waze. Haina mdugi wafanya mirogu hamanda inu, ya mahakama ya kihawiri. Benga jemenye hapa ngazija, kanyibani matukufuwa ngazija. Kwezi. Mwono kahale miji. Ne mabafu. Wanguwa na kode na kode. Mji na mji sure manaitoni. Leeloze kode za hajo harwe arbu ya komoro. Daimu. Kode zoto tamu. Wanguweliwa. Wanguna na tabu wanu. Mjula kwa tuko kwa hile kutina na wala mji. Haba anda kutina wa mdo. Hawasi hawasi. Haba kesi katana mbeo kainji. Eka karta shina kafanya tarti. Mari sedia. Wa muhimu. Wa hatu si wanu wa dimani. Mari sedia na hakama yani. Ya henda hadaraja. Ya henda mdu dimani. Ya fanya tenda. Ya hukumrahe na mnahe. Ya abo gardu jisiza toma. Ne toma ya atuwa tipia ikantibo mahakama juu. Na singa rilewawe dabla. Kwezi, batu kufundu.
kaeshauri juru ama ndi dabla e caps ndeshauri watu simana tabla ngazi anda juko sheria abenge shauri ni sahoban abande hebira parani bono dimani miji kumena mwija ya kumeru wafikiana mwendo mzima ya ukanga zoni fanyi aman hoso ni mwedabla hoso ni mwemana tabla sha amani ukaindi ya mahakama ya riri kia hakanzora ni ngona mafuka wa hao ni mana shanga wa mawini ngona mafuka wa hao ijo kabandi wa seidia si wanu wa dimani hakuwa katule mafuka hao kwezi kesi ikali iwapara awe mahakama iwapara wajue na waungani wende mwendo mzima hakuena mtu yapo ranzora ni ramawenu kwa chukua mbaka ya hukma njema lejuja na ama nungarumani baflatu apike kwezi minister wa interior wa manamu wa dawda mdoban si wangu wa limani rika mundurisha nivani wati na ukanga si upande au ngasi upande banga monao njajibiwa ukamijikuwe na moja ya dimani ya jafikira nzima na zitenga zizima wabenuhe mjimzima wa dimani wabibuka izo mahanda kazi jatosha shanga nzwe kweba tu lasi rishireze fikereza wa e demokrasi yomi odaba waharume midana sila hatu ekari zanga nina ya mzee harongo wa ya mzee wa bibi hajibu ya mzee wa raru hajibu mshadunga wabu kafatia amegeka lelo si wanu wa dimani ramba ukatuanzi amani ya mawena nzora nge amani yunga randwe biromi yunga nyanyi dauda mnisedi haruma mwezi vanu haruma mwezi mdenda ya njuhu wanaraka baa wanga mdoti jokaja wa majira ni hatuta wa oo na mahakama ya wabira agar kio fanyo mwezi uchao agar kio fanyo mwezi uchao wasaya watoto ambaye wa leali hiyo basio mwezi hindi mahakama ya mwezi kaja wa yatiniwa zitwa zilani amjo usami ni wangwale babilonga danga njibani wasa wachia zitwa hoj wanala tinga wadu shamisi chungwa kutabla wakangwa umani nao watubi ya nandafuni mawarati mula wa mahamisa mula wa maha nyefanya mahakama hao ya kwenye mwamba kukana mwane mwane manera mwane madera hapo mzima wadumele tengo hili nizambao na mzahaja anabaukaya raha letanga lahe ya ulaga ya arbaini kejaji mjue fasi ya wangazija mjimzima usukuturi gabiru wa rame ukaya rahale tayari la hole arbeni kejaja yabo kwezi watukufu kwa dabla mwenzo akili yabo na mbegule ridibe rahu ujaho gerje wasuni fasira ni kabindo chakabe skaulu mraju mungwe kati ya ndani abekera mraju ale kabindo lona hanywa haruna dama na hamanda si wazamba wo ah ah rimparani wa gazija rimparani ni dabla rimparani ni mamlamao nje mdire ndazi ya haraka wanu kwezi raija kaba siniwe adamu imani raija kara nisi anasiwa imani banga mjo uka fitna ngurando harangale bafu banga mjo uka kabwa nadam ila zawalo ni wakatirlo nun wanjie kodo wanjie ba wanjie fitna ilu anuwa profite hawa anuwa wajimani hawasi hapa genyimba fobi watu vikawisha kwezi manotablo wanama watukufu umparaniwa nukumye masahidi nezero kunzambo banu ukaya wajimani garantwe amani ya elebafu sha wabenuma nusu mwanamba ukaichi usenuwe dawla ekani dawla mnamba ukari mwamwezi ekari mwati ekari mwakati mkumfuko wa mwamu wawo richari mwana na amani marahabame njinga lishukuri yao nezero nezero kutaji yao wende kairigu zambo prevezero kundu razizi sahi kabula reja kazi ya mdemu wa kishangazi kwezi na mdemu shelea batika mlebabi shati kaza ni mwamemu kaya tijibiwa mwezi etorio tijibiwa vama na wajibabi tijibiwa ima ministri magdirekte ni wajabani mnje mdi segi pojua hanyu banu mwasilu biru hanyu rishi habaruka ya mdrashawda dimani dimani paru haraka
kansura na maunyo haba haraka ina urema e pila ya remwa si mara ya rada kiri kwa munda suluhu ya kimila nansi ba kabati suluhu ya mila nansi rai jakaya e ati nza mungu wa munda nane problem ya nitabu yae e ya tuya mungu wa munda nane problem ya basi kama sifanya ngardu mde manikoti kasi yabo ngardu mba kwa kweli mdisegi yao manikoti nje limani chakara tukantiyari mahali tena na nasuluhu wa kimiji mtuwabidi tukor duriji mana kwezi kamjongi sami sikamule mwambene habari shati kazani na nwelo lodo wana umjiwe na mtasama uka tangolabili kito mja la siyasa kujava nubosha hapo kwa juka kwa ni mjure salamu alongo kia leno radoba amu mwete lo mburi yaba nubloka ilo suwa la siyasa na ilo suwa siyasa hata ilo suwa la milana tita kora van kwezi wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. كوزي وزيري وين kwezi naona jumla wa hedifa ya nchi hatu kwezi waziri wa mahakama kao ye sekretari generali wahe nombali ya mwawaru kwezi waziri wangu manotabu matelilwa mzee wangu Sultan Abdulazizi kwezi wanama makadri matendilo ni ma SG ni Madrid tu Global anama SG wa Affaires Etrangeres na SG wa Interiori kwezi wanama wahe insi adimani assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh amjungani mazeno nguo mzo wangu krono tablo Ismaila ya Zandaban ukaya umudawiri mle na zenongo zijirio harumema bafu mangwa jina harumaze ntizingwa jina gaziziri tia uharana ikazi ija upande wa umani misi wabanu hasura mili si misi wabanu hewa kala wa hele jirala wa shimidimani sirbiti misi wabanu hera isi wahele jumba la mawakala la dunia la husu ya amani na usalama ya mungi kwezi nga mdwe shabashi reshele zizane nungwe kao nyonsi nga mzijua isa kawanansi ya wangayo watina amani ya mwae daula alimamu wazani wa umani ya uzamba haku ya uzamba nani sijuanza kwezi rikena mba wakati ridoishia izwe madhoma na hatu warambiao baba nukawati mungu ya parojenda wauka direktivu ya nisi wadungu nisi mgojela hawa basawu shaba haina dongoto kanzari zifali harumemiti hatu haina dongoto kanzari zifali harumensi hatu haina dongoto kanzari zifali haruma ule memu au kama unava haa ngarijereo lebara la Afrika ya wuzo katuti nzi atoma nule mengu yao ya amani ngepidu ikai na bambu amani woya hanafase tizi nchi hana upande mwinji ngabu amani ya nisaoma la honi hatu yijia homitini hatu yijia harume mabavu ya hatu yijia harume nzi hatu yiro hawonze na nule mengu ya watu kandani onesa ukaya harumase etapuizoso ntipia si wanuluwa anu haina mtu ngedwa maana ni amani ya hoba meshi ya mungu kwezi madhomana wada uleka omudhu ya ma zenugomzi wangu ya zambabamu hakaweshele zizai na mnaze prosesu zizai sisi watu litertia shiuno na umeshele zani ukaya almuradi ezajiri juzi au katika wanda dimani zika upasha abisibu minya wetendo kwa shalima uomfano
watu washai gizumza unge ababa tileti pasha gari la maweni ebisi gabu manamisha mjeni ya javala baka ilinga nga dimani saba dimani ya juu saba heo pashi na inga kwa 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 digweni wana baka wa muzi isa ukaya engo ndo mjinda u manamisha mbabo ndo zorani ya dimani wala wako ningona baka avosa avosi bale garlinu lokali chivima msorale samba hai ya mazingizo amba le garlinu lokali chivima msorale ya wawanza ni mbenushie ya magari ya fanyo hasi ya dimanyaji ya badua mwa msorale bayo magari ya msorale katuwa isa mru e katimbu msorale ya wotika nzano nesembari amada zinamisha kwe amba ila danje kaombe liyo harumomu yeshiwae wanuwa yusha na maliba vuhu ya weka simiba nkwezi uweshe lezi zani na umapia nima vomana yuka izo animani wa jojiviwa na wotika siba haina nungo zankoto siba hivenda kabafa mdu zito nungo za uka mkwa zilazize ukase rohozo wanze ukana rangunia kuu ya wenje makwezi mabamana luka ya zengu zinu zifanyi haraka haraka eni yafanya tendwa ya hukumla haini yafanya tendwa kebida hukumla haukaya ndi wakate amanijo huja haukama mtu mwambia muka leba lina liji si mashababi wa leba vuli lipara mzewa hatu mwananya yumamba kagomba Bano obanza chilabanu nindo jamwe fanya suluhu shazo chodoro nisereje mwe jamwe rega mijimwe ilawa wanduwa rugiwa reje ilawa na wala wanduwa rugiwa nerebana kaine safara lewa inu lipare mahakama wafanye hasia hao hili lichokaya wanduwa lawa hukumu bayo nesasi nusu wahele bafulinu rilalawa mbani bafulinu utoka tranquilo sheka raha kabajala wa mahakama kabajala wa hukuma ya sirkani yao nesokaya panu woi hakumla maflani woi hakumla maflani yao si wanadamu wawuliliwa zironga zoka nziro wawisiziwa zeroeske nziro hata mpakada yao zirejei na izo tibizo sisi son sipia lobanu haina mda ajozi mtaji ya mungo kwezi nisinauka mle chansuka anzani mehuruma huo wahe ushabani nuandika omu wa umema bafianu hili mshinde mwelewe na umba niziza izo mjangwe hama chati kanza nione soka ya wanwe mahafalianu ya ndani wabongwa hewe za nani mani shaka uandika o waya shangiria ya mwananyanyi mwanahani konsei prive nu elfatu uandika o wanunge wariwanu ya shangiria enamna ya ukaya ema bafianu ya shiria unre amani ya shidia hunde ula usawa heni ulona haki ya shidia nikiwa ngeri kahuja rijeri one namna ushida rukensi organize omkonsiu na boke da kujo kahini ekari javano wa madavano karja vumbuwa zila eforo ikao dearifania hata rasuli wanu wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Kati ikayaga bubungo udurusamza sulta
yaranza ali ngesoliso cha swanza temro si washashi cha swanza babufwa ku na mtamashaka abongezo de namna pangwa abonge esulu ndinge nasikufanya nani zumuhamba nanya hatu tena nanya hakibo akitu msiyane balinu leke waku umuri wakubali ukana mwa aminiwe mahakama ya huu aminiwe mahakama ikaka fanyi hazi na mna lazimu leke mahakama katu fanyi hazi na mna lazimu ya huu narabe mbabata ria nafero wakumuri wakarma wakumata kwa mzimbeza hatu na prosikutile za baziri ngizo zifanyi hando zimu katika fanyi hando ya mwaka katambe hili ya mwaka mwaka uchi msula mbanga zitiri unonga po mahalani ulupengu wa wamiya ya mwaka seno umze sima ilanja nizo ba ya handani gari mbeshila umarhaba ya mwilizi ndongo za jisana he ya zararu unufano unso umarimi kao ukaleweka mali na muhoro na fumbuli na anadauki na bada majibu wa manao haa msebunya silale ya handalina chende ya wapare kwa jashida ya pare bajini pia kwa jashida ya haripare ujavanu na jame haa kwa hamisa nukona wasuili haa mizo mziro ina ule nafikira na nite ilirende nziani hundu msumu waka ujavanu na jari nikeo mwezi mwanja ilie sotipia sirulo wangu ususu wasi manotablu zelunguzi mwuli zirenge rijetu zirumi ya umalani hatu bamba mwona wangu watambi hawa zoku hili nasisine tulu nasitahamu nasina mifurano ya arudi si ujua rango katami dabala ukara msiru raba hali hindi isuza ule wani sirikari aba sana na mungu wazungu mbaka siri inga si ujua mimi tika kufanya hazard madi di matizu gula mungu pia wa hamada kwa uswaezi uswaezi umu ndani mimi wakati mkambu hafu mbe nike maanacha mbuka juhuza kajulitisha ila plasi hansi okana leweka garza hula pitani garza huli goldi garza hotera garza hujamu marlinga ulitike serikali juwa sifani zita nguzo zinja ena mwatu mbura sarazara wa sarra mbuka suwa stara bina mbuto taharenge na hivyo nguzo mbuna shalini naziri tamisha ulipusa manjeshi rija nga mishimeza mwamba ni masima kriminele mwena mwamba o nazila nungu mwabuhe matu mwazihunda esirikali uza hadani za kanizo na mwaka ta ukolo uwaze wa hatu wa kanizo watu wa mungu manyahuili ya uyambali uswaezi uwambali zijana zili tutamu zetabu hizo matungo wa suri kodo ya mji na mji na sima mburazara watima loloma jirani watima iswa loloma jirani watima loloma jirani ekari hatiba anu maulu leo nga utajiri mtaja fanye leteli rimini ka fanye leteli rimambi ya kaze nungori tahao rifanye tera wa watoto hawe na mtu ujo kashomeri unu mdegi hazini utende bajini ule urege hawe na mdole ule urege sharinga libafuli bishao bisunge sawo mondo kodo bisunge sawo bafuanzo ngoni libala jiri ndumani la jinjira ila na place bicho da hata direge miji tume sata bafuanzo abuge ni mizu tukahamba katole jei lukanga lengo mi adivan la mine mwana mami ni sato le interior ni rangale mahakama ni wambie kana mtunde babu wangu mwarega hao ekewo wakaya makriminali na hizo wajehukumula ekewo wanu wa uwa
ani wa shangiria mrundo wa uwe na wanzi chika wangu wale wanzi yani kudiwa shatena ndo sema kama ni haraka ende bima na haraka uparu harika uparu ajeri mikuwa na mbana kese responsabilite za hatu hili wangu wa huku wangu wa huku Mwenye nungo nuri kavano ujumara bia, ezabili jumstahani dishani, manutamu na ni mulema hawa. Eka mana hidi, eka mana hawa mana anga, eka mana hatu sano tabluanda, hajashi taki ni mwenye mfungu, mchujue leraila, mjema bekala hii, wala chenda voti, wala nga kutokesa uhunde, ya wale dida. Kwa hizo, nalisaidiani,
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ما شاء الله. أشياء. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كويزي مونتيال شكرياو مونتيال ديمان ادانزي و هشام الزادين وجونغا شكرياو ماتو يها تنان الدوله وقاروا أبسيكوا وهازي وونوكايا ومقاروه وفاروه هنالها كانتو بيرو أفاني هازي تودو كبنداتوا كليرو كوزي بانوغو ريديو ويتي أشينو نابوتو هرمتن وزامبالان kaya kumbawa ya chungu zulwa ne mahakama akumu tabati zemvu zahensi inu zivunji wa ne mahakama akumu na huo wadora mbia kalima ya keendu wamba kerembani suluhumbi kama mema eba kwezu watukufu wa daula reaishi warumude miru wa kikolo nekawona tuengwe la makonseye la maulama waka ukabavu ni mema hakimu wa kizungu reona tuengwe la minda nekalansize mahakimu wa kikolo dawe tafsirawa doka ezabili wazijua wangungo wana kwa shawiriana unge hukumenda basezari jiliyo wakati mema ana mre mawezi chwa upanujo na sire kakarungu kabuli halu wanahatu na nyungwa tangoba lema mbuku nizo wasoma wajawo nilusha mbao juzuma Ejujumane kea jali, itikea jali, mruani kwa huku. Gamzona ungamzona. Ewe gengari mumbi yao ni ukaya. Ze huku mabaliza kuma zitolo hao. Kazi kunzao ze mfu, zaatu si wangina. Vao wangu wa mahakama wetu wejujuma. Hade hasare jangwa chungo heza ze mfioda hanyu. Wala umika jujuma. Chabala ya hakingi wa mahali ndo ya enji. Ezijiroka mtu wa dunga. Omiswe jaziri ya sira chuto wa hukuma bahanu lito mzibuwa. Ewe nye kwezi. Amande na mnazamba bahanu. Se hukuma za huwa na hatu, kamdosha wiri, shambu mzima tijala huwa mji, ajamaha kama haukumu, hondo juzuma, baka na hundabani kwa siso mjatu jenu, mjatu mungo derbani msise. Na humu mbauha, huwa nikazuhuma. Ukaza kifu ni mambie nukaya, ni mti mafsusu. Katuwa hadi swali 67 ajali ajiri mitamihuli yao wangwara kwa hili wapumezito mshule kwa namnamu
basi aliswali hanipara mrumaminifu ranja kanadho amana hanipara mrumaminifu anabiyokei dawe nwarifanyawo tuambia wakabuti nikemaha kama ni hansika maususu wako mwedawe uchi nikemaha kama nwawe hansi watayezi nisigonti sirazo nazere ni harjariki pende fili ya nipulwezi kituwa rambasi ni rapo wanuwani nizyo heshia ni hansika maususu ya afanyaze ngozila hapulwa shehichwa mumono poporo ya ladwani basi jatanjula au kaba msiwa biyavu wa hanywa siwa pomono shasi wa hara zero mduo na mduo hapulwa shehichwa balaba na umana hatu mwizi sujwe kange na mungu ni amba liya dini aloha mtu anzu watu wafuwe mananu vungu waundo ukaha na basaruzi wakati mdo utelizu chanje na wizi msokanezi tisiswabo nti tifungwa maha minane tiro hacheke anizo na onezo na tuona timidamu kwa karo nishande rabu mkanga mtahonaka ayini basi hana miopirizo hula hana miopa katuwa niswa lezo hibashi kaya Sheshi ata wanilifu na woko e parison she twa shabe ngoto tulo shon tingoni. Kuzungu swenga de nuti lo harma se shire na lo harma se ba. Ba wo wizwe ndiza. Shi ame huna mjoti hibi tiro wa chwa titi lwa banu ti li tikura ti neneva ti rahare ngozi ti roha ti ne ti beba nukada aga ti la faranta. Ebege kwezi uwenyen ti hibi ma farsa fa enzi no ambeni nti maksus tsiregesha la chana polio hurumila nti no kwa ngozi bishobaya kwa angale sharia wangala no kususia kwa enzi nu wa changanya wa rumia ravuka hano tshuru angale zo na polonia kwa rumia baula wo wengo ndwaji esha wa pange ndaji esha ripanga hunu kana ukawo hampaka polo zeitu assalamu alaikum ya jaban imiji ya dimani wapare madhamana wa hedaula wajua kata shawiri ya lahumji wa maweni na sura ya mbuna sura ya dimani nao sao kaya wabarawe mahakama ya Komor alalinu umjaradaunu ujusi wa harakifu haini ya fanya kosa ya hukumlwa
iyo ye mahadmaniyo ya husu kwa leo uangalize mbunga o anzi haruma mji mtukufu wa sanga jolimani kao ngasi bazima ne Facebook FM karima biani iyo ye mahadmaniyo ya husu kwa leo imiji ya sanga juu ya mtu sanga juu ni imani yosi pia wapara ya daula sutu waziri wa mahakama nana ya waziri wa hedi ya habari zandani nana ya mhumu hele jeshi wa dhumra wa wano ahuja wa hukata shawiri mwispala kaya o kilo hauzi o kilo harama ya bavu ya imani habengi hawa ngarafiki kaya o kilo mwisha pia ya dusukuru mbena bali sabiro marama mjiwa ya nuka o kori lunga ranzi harama mjiwa msaka jwa imani marahaba mkabazi manatuki Thank you.